Kaunti ya Nandi, Pokot Magharibi, Viga na vile vile kaunti ya Bungoma. Hii ni Alfa Alfajiri siku hii ya leo. Ya sipo peke yangu. Naitwa MC Toru na nina wageni hapa studioni ambao wameweza kututembelea siku hii ya leo kutuelezea mengi na mapana kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea katika kukabili athari tatu ambazo zinaikabili jamii tangia ilipozinduliwa karibu mwaka wa 2018. Lakini huwa tunasema ukiisha problem inakuwa kubwa zaidi kusuluhisha. So tunaita systemic challenge. Hiyo ni ya tatu ya ina ambapo wakiweza kuwa na the right mindset, wakuwe na ile skill set na tool set, wanaweza kuangazia the systemic challenge ambazo tunakumbana nazo katika jamii zetu kwa maisha yetu ya kila siku. Kupitia hii imeweza kufanya inakuwa rahisi juu kama mmeshirikiana, unaweza pata kama kwa mfano unapata cases mingi ya dhulma kwa watoto, ama hii watu wanapigana wakiwa huko nyumbani, mambo ambayo inakosesha usalama. So tukiwa tumeungana, kila mtu aki play part yake, kama kwa mfano utapata mtoto akiwa defiled, tutahitaji watu ya health, tutahitaji polisi, tutahitaji counselors. So inakuwa rahisi sana kufanya kazi kwa sababu unajua ya kwamba inakaa kama one stop shop. Sema ukweli, hii hatari tatu ni kitu ambayo imeangaliza jamii kwa ukubwa. Na tangu tuanze kushirikiana na mashirika yote, imekuwa ni imeleta matunda.